Nikama amejihisa metulia kidogo. Aengu tururu kwa rebe. Anajihisi ya kwamba metulia po. Nadhani mashaka kulimba. Alijihisi kuimba. Ndime juru kufu. Kuhusu kifo. Uwerako na nafsi, nafsi mbitani. Le kwa sababu amesoma maneno hayo sana. Maneno hayo kurura nilu. Na akavuruta maneno hayo akajihisi. Alipoje alijihisi kwa kwamba nakesha kabisa. Akajihisi hapo kwa kesha. Basi nyosha. Haleluya. Okay, nishukura. Basi tuseme Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Mungu ampe muda wa bariki. Tusome neno la Mungu. Zaburi ya 116. Na haya yake ya 15. Sasa tusome Mathayo. Mara tutasoma tena katika Mathayo. Mtuzi kusoma neno. Yule ambaye anajua kusoma vilivyo kabisa. Huyo wanaweza mkabidhi microphone au kipaza sauti. Tutasoma pia kwa Mathayo jili kama ilivyoandikwa na Mathayo. Ishirini na tano na heli yake thelathini na nne. Na halafu watatuma mawaidha kidogo tu kuhusu faraja ya Wakristo. Atazungumza faraja ya Wakristo. Atazungumza faraja ya wana wa Mungu. Atasema faraja ya Wakristo ambao wanasimama kwa wakati huu, wanasema Bwana asifiwe. Kwa kifo anasema Bwana asifiwe. Na atawaapa msamaha. Atawaambia mifano ambayo mnajua wa baba wa mama za wamoja wetu. Na pia kwa Biblia. Na Wakristo watafariji. Yule ambaye hatutazungumza nani mpagani. Huyo hana injili, hana ujumbe wake. Huyo tutamwacha endelea kwa matani. Huyo hatutamugusia. Huyo hana ujumbe kwake. Huyo hana ujumbe kwa mpagani. Wachungaji watachukua nafasi. Anawa faraja ya Wakristo. Atatoa faraja ya Wakristo. Lakini mpagani. Basi bakieni mahali mlipo. Ni kama ninyi hatupo pamoja. Mwendelee kwa pamoja na familia tu. Lakini yeye hana ujumbe wenu. Lakini ana faraja wa Kristo. Kwa sababu wapagani hawana faraja. Ni kweli hawana faraja. Hawana. Hawawezi kufariji. Kidogo hawawezi kufariji. Hawawezi kufariji. Utamufariji aje. Hawawezi kufariji. Hawawezi kufariji.
Ni hivyo
Watamona, wanakesu kwa macho yao, watamona.
watakatifu wengine wataona Bwana Yesu kwa macho yao. Yeah. How are you? How are you?
ndipo tunastahili pepo. Hapa mahali yuko nasi ndipo tunastahili kuwa mahali hapo. Nami nitakuwa na furaha. Simoni vitafuna furaha isiyoeleweka. Ni mimi ndiye simu.
mifraga ni ya kifu. Ala Kristo. Wa Kristo. Iyo lageze mu rupfu. Wakifika kwenye kifu. Rubaru wa nera na rubaru fitirize. Basi na hapo kuna jini. Mazala asanize. Wa hapa wana kuta pana jini. Wana kubanguruna mwili. Kifu ya kipafuwa mwili huu. Rukamaru wa misa. Basi na waatiria. Akabona warangu. Na wana fuka sana. Yes, alelo kila mwili. Yes, watasemu. Nije sirani kuri na mwili. Kasema mimi niyontia na kweli na usini. Yo kusha munga. Ya panda kwa babaya. Hundi mwili ni msayari ni. Mbaja kaima. Alelo kwa mwili kila mwili kwa arusi. Watasema nitapitia katika mwili. Mwili kwa arusi gurufu. Mko wa kifu. Wana mwili haku. Mami nitafuka mwili. Ongerao wangunda. Kafika mwili wana nipa. Ongerao wangunda. Kafika mwili wana nipa. Ni umbule ni kama na mima. Mfana jawa na mamu mwili. Iwasawa fatuwa. Hawa wasaibiwe. Nuru rufu zamu tuwa mwili mwili. Na kifu inge macho kina tuwa mwili. Zamu shishua mwili. Basi na unowa ni kidogo tu. Ina ranua. Zamu shishua. Haina ranua. Semeni hallelujah. Semeni hallelujah. Yunga na wimba anaza kuhumulika. Mwana wa Mungu akitaka kufarijika. Asaona kufuruta mfuta uruta. Anaona kifo hakina nguvu kwake. Mungu ndaruta mirukitikio. Hapo kifo haina nguvu kwetu. Kukumela kumu oribwa. Kwa sababu nguvu zake. Sumu ya. Sumu ya kifo. Tiki wa mwletu. Hayu mwondani ye mwletu. Tiki wa mwletu. Hayu mwondani mwletu. Kani mwyo sumu. Na sumu hiyo. Mwita. Nida. Alami tiza. Waliyo kwana nami mahali hapa. Bari murufu. Hawa wako katika kifu. Mungu bari mahali. Mungu waje wako wanaone mahali. Alikiwa mune kia wana mima. Lakini faraja wana mamu. La zata mkuru. Wata pita mauti. Nituwe metu katu mwono. Sisi niyo tunayiwana tu. Ya wangu teka. Yeye tayara mevuka. Alata kila nisima wangu teka. Waminifu wamevuka tayara. Sume baraki na baramu. Sume waja baraki na baramu. Baragani. Watazunguza kidogo. Wakina baramu na akamwambia Baramu nilaniye taifa hili. Baramu anahaga. Baramu akasimama. Baramu itegele zake kwa. Akawaangalia vile alikuwa anatabonne. Alipoangalia. Anamrufugwa. Akaona kifo cha. Akaona ni Yesu ya. Akaona mwisho wa. Ya mafuga. Akasema. Mitamba na furufu. Akasema nani ninatamani nife. Mitamba na za furufu. Nani ninatamani nife. Kama Yesu ya. Nami mwisho wangu wa. Akasalanga ya. Nami mwisho wangu wa. Mimi wala salamu. Wewe umevuka. Akina ni mahe. Bwana mwisho mwingine. Ni Yesu. Kuna hali pengine. Thank you.
kitu fitino mwisi numuka we macho kitu konacho kwa siku hizi ni roho mtakatifu shule za kitarari ni mabwahi kwa wafatira mwana mbingu zinaendelea kuimba heri katika mwana hiyo ndio wimbo ya numuka we kiriza ngoye basi roho anakubaliana na muda kama cheka na mtu mara moja naaga halala muniga halala muniga hala ala muniga ah ikiwa ni kunyonga halala murasa ikiwa ni kumpiga na risasi hawe ala kuja iwe ni kulala tu ya hazi na hivyo akiwa mishima hiyo haijalishi usta ni vile uweme ye alia kubali numuka we roho ndia kubali ya mse mboje ame kubali ya nakasema kiyo ishuritaji chanarili manu mwenye nikori lalili hata mbiku saizi zinari hata mbiku saizi zinari hata mbiku saizi zinari haibala fatira mna haibala fatira mna haibala fatira mna haibala fatira mna Bora ali na Yesuya. Bora ali na Yesuya. Atekeleze kusumuntu na ngoja. Atekeleze kusani. Bona ngoja. Bona ngoja mtukiti kumuka wewe. Ambana ngoja. Ambana itoro. Roho akikubaliana akasema ndio. Na ruhuki. Pia pumziki. Ndivyo. Afiti milimo. Hapo na kazi. Nimo kurukile. Nimo fuate. Finitermen. Basi kazi nikusha hapo. Gira mgenzo wa finitermen. Basi mkuze ndugu yangu mwambie hapo. Gira mtu kase tuyo. Roho akikubali. Kase tuyo Nicolas. Sisi ni tu. Hiyo ndio faraja ya wanawake. Hiyo ndio faraja ya wanawake. Nuko anatafuta mna. Ni kwa sababu wa faraja katika Bwana. Na hili hili. Uniwa heri. Itani. Na jambo la busu. Mwalago. Uzuni. Wala na bima. Uzuni wa wana wa Mungu. Rowende. Ni lazima itufikie. Tuende kwa Mungu Baba. Ni lazima tuhuzunike. Aliku mwalago wacho. Lakini uzuni wetu unakiwa. Ufite. Ufite. Una kiwango. Urufugwa bana mema. Kifo cha wana takatifu. Bazala pinyo. Wana pinumiwa. Alipo alapaga. Lakini wapaga. Hawana kipimo. Wapaga ni hawana kipimo chochote. Urufugwa de. Kifo cha watakatifu. Kikiri kipimo. Hicho kina kipimo. Bayo. Wakina ayu. Bayo afita kipimo. Walikuwa na kipimo. Imagine. Sikilia ni kama hao. Confact. Sikia kama hao. Baya mwiki. Wakamambia. Baribaya. Kukunduwa hama gaye. Rayo wa hego. Kama vile walivyo wapigia magungu hao. Ala hama. Wakamupigia. Ala na wawe. Watoto wako. Ala hungu barindu. Vijana saa. Nina mbara. Wote undi maiti. Ala koka watatu. Watoto siana tatu. Nago barindu. Wote ni maiti. Mukani kaa. Muda punde. Inkasi lagi. Ngombe zimekwe. Amatungo yose. Muda punde mafugo ya nane yote. Nuko. Akasema ni hipo. Baraje baramudi. Wakati wakamwambia. Mwamara rahara. Na yeye akasema. Mumbe yeye. Sikia vile amesema. Nikipimo. Sikia jambo hili. Nikipimo. Ukristo. Sikia kipimo. Ukristo. Ukristo. Mwimbaji akasema. Hata mshetu mkristo. Akasema mimi ni mkristo. Bodi kitu. Hicho ni kitu. Fuga bodi kitu. Hicho ni kitu. Ni mkristo. Ukristo. Ukristo. Ukristo ni kitu. Ni kitu. Ni kitu. Ni kitu. Kisa ni humu nisi mtu. Basi tunafariji moyo wako. Sio mwili nini? Muna sinifiri. Ah! Yeah! No! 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 No!
Amen. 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 Am